Nilipopoteza ndoto, nilipata hazina. Nilikuwa na ndoto moja tu tangu nilipojitambua kuwa mchezaji mkubwa wa mpira ninayetambulika duniani. Kuvaa jezi ya timu ya taifa, kufunga magoli, ilikuwa ni ndoto yangu. Ingalikuwa nilikuwa mtoto mtaani tu. Mlezi wangu akiwa bibi yangu mzee, ambaye alinishika mkono tangu nikiwa na miaka 2. Maisha yangu hayakuwa ya kawaida. Tulilala kwenye nyumba ya udongo ambayo ilikuwa ikivuja na ikiwa na kuta ambazo hazikuwa imara tena kwa sababu ya kuwa chakavu. Chakula kilikuwa ni anasa kwetu, na hata sikuwa na viatu vya kunifanya niweze kucheza mpira. Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya kwangu. Licha ya yote, nilikuwa na hazina moja, kipaji. Kipaji kikubwa cha kucheza mpira kilinitambulisha mbele ya mtaa mzima. Kila mmoja alinijua sababu ya kipaji changu. Watu walinishangaa sana, na wengi wakibaki wakisema, huyu mtoto ana miguu ya dhahabu. Walinong'ona wakisemezana wao kwa wao. Nilipofikisha miaka 18 nilianza kuitwa kwenye mashindano makubwa na kwenye timu kubwa pia. Timu kadhaa zilikuwa zikinifuatilia kwa ukaribu. Nilijua ndoto zangu zilikuwa zinakaribia kutimia. Lakini siku moja, katika mechi ya majaribio ambayo niliitwa na timu moja kubwa, nilikuwa nikicheza na kujituma kama kawaida yangu. Nilionyesha uwezo wangu wote kama ambavyo nilivyobarikiwa na Mungu. Kila mtu alishangilia na kuita jina langu kwa nguvu, wengi wakiimba kwa sauti kubwa. Niliamini leo hii ndoto yangu inakwenda kutimia. Lakini kwa bahati mbaya, siku hiyo ndo siku ambayo nilipoteza kila kitu. Nilipokuwa nikikokota mpira, nilijikuta na kushtuka nikigongwa nyuma. Kwa bahati mbaya nilianguka chini, na hapo ndipo maisha yangu yakaanza kubadilika. Jeraha lilikuwa kubwa, lakini umaskini wetu ulikuwa mkubwa zaidi. Tulishindwa hata gharama za kuweza kujitibia na kupata vipimo tu hospitali. Nilijifunga na kuendelea kulala nikisubiri uponyaji ambao pengine ungekuwa ni wa miujiza, kwa sababu hakukuwa na dawa yoyote ya kuweza kunitibu. Watu wengi ambao walikuwa karibu yangu wakati mwingi walionekana siku chache tu baada ya kuumia kwangu, na baadaye wote wakatoweka na kutuacha mimi na bibi yangu. Maumivu yakawa makali zaidi. Kwanza, kupoteza mguu wangu, lakini pili, nimepoteza na watu wa karibu ambao walionyesha upendo mkubwa kwangu, lakini badala yake wameniacha peke yangu. Mguu wangu ulianza kuoza taratibu. Wakati huo ndipo ambapo daktari naye aliamua kutuambia ukweli mchungu. Taylor, una saratani ya mifupa, na ili kuokoa maisha yako tunapaswa kukata mguu wako. Nilijua hiyo ilikuwa ni hukumu kubwa zaidi, na ni kama hukumu ya kifo cha ndoto zangu. Nililala kama mtoto, nikakumbatia mguu wangu usiku mzima, nikiomba uendelee kubaki na mimi na kuwa sehemu ya mwili wangu tena. Lakini kulikuwa na uchaguzi mmoja tu, kuishi bila mguu au kufa na ndoto. Nilikubali kukatwa mguu, na nilipofumbua macho yangu, mwili ulikuwa pungufu. Moyo wangu nilihisi dunia imenitupa shimoni. Siku chache baada ya upasuaji, bibi yangu alinijia akiwa na macho mekundu. Alikaa pembeni ya kitanda nilicholala, akaniambia, Taylor, kuna jambo sijawahi kukuambia. Mimi sio bibi yako. Nilikuokota karibu na mto ukiwa mdogo sana. Wazazi wako walikutupa, lakini niliamini Mungu hakukuleta kwangu kwa bahati mbaya. Nilimtazama kwa mshangao, sauti yake ikitetemeka. Sikuwahi kuwa na mtoto, lakini wewe ulikuwa zawadi yangu. Na najua licha ya kupoteza mguu wako, kuna kitu kikubwa ndani yako. Wewe si tu mchezaji, wewe ni mtu mkubwa. Tafuta thamani yako, na thamani yako ipo ndani yako. Pambana bila kuchoka, mjukuu wangu. Alinibusu kichwani na kuondoka. Usiku huo huo nilipewa taarifa kuwa bibi yangu alifariki. Maneno yake yaliniacha na deni. Nilijiuliza kama sioni tena thamani kwenye mpira. Je, thamani yangu iko wapi? Nawezaje kuitengeneza upya thamani yangu katika kitu kingine?
Ingalikuwa tangu nazaliwa sikuwahi kufikiria kuwa nina kipaji kingine zaidi ya kuwa mchezaji. Ghafla huzuni nayo ikanifanya kuanza kuimba. Nilijikuta nikiimba nyimbo nyingi za huzuni zilizoimbwa na wasanii mbalimbali, na ndipo nami nikapata ushawishi wa kuweza kutunga wimbo wangu kwa ajili ya bibi yangu. Kwanza nilikuwa nikiimba kwa kujifurahisha, kisha ni kwa sababu ya kuondoa uchungu, na baadaye kwa matumaini. Watu wakaanza kunisikiliza, nikajifunza kucheza muziki kwa mguu mmoja, nikatengeneza miondoko yangu ya kipekee. Miezi ikapita, nikatamba mitandaoni. Mwaka mmoja baadaye nilikuwa nikialikwa kwenye jukwaa kubwa. Niliweza kuimba mbele ya maelfu ya watu. Nilicheka, nililia, nikakumbuka bibi yangu, nikasema, leo nipo hapa si kwa sababu ya kile nilichopoteza, bali kwa sababu ya kile nilichogundua ndani yangu. Kila mmoja ana kitu cha thamani ambacho amewahi kukipoteza, lakini sio sababu ya yeye kukata tamaa, kwa sababu kuna kitu cha thamani zaidi kipo ndani yako. Ndoto ulionayo sio tu deni, bali wakati mwingine kutokutimiza ndoto ni ufunguo wa kuweza kutafuta ndoto nyingine mpya ambayo inakupeleka katika mafanikio. Leo jina langu linasikika kwenye redio, kwenye TV, kwenye majukwaa ya kimataifa. Mimi ni Taylor, msanii mwenye mguu mmoja lakini aliyejaa maisha maelfu, na ambaye anaweza kuwafanya watu 1000 wakatabasamu kwa sauti yake. Ndoto yangu ya mpira ilikufa, lakini ndani ya maumivu ilizaliwa ndoto mpya. Na leo naishi ushuhuda kwamba unapopoteza ndoto moja, Mungu anaweza kukupa ndoto kubwa zaidi. Kwa ajili ya bibi yangu, mwanamke aliyeniona kabla hata sijaiona thamani yangu, leo hii niko hapa. Naamini na wewe unaweza kutimiza ndoto yako. Nilipopoteza ndoto, nilipata hazina, ama kwa hakika hazina kubwa iko ndani yangu.